Inna al-jahima hiya al-ma'wa. Nilizungumzia utangulizi, kisha nikaelezea kwamba kuna mambo takriban manane, na tukaanza kuyazungumzia mambo mawili, likiwa jambo la kwanza tunena ni al-aql. Sikiliza mwito wa akili yako, kwa sababu ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna sauti mbili za mlingania. Kuna sautu al-aql, kuna na sautu al-hawa au sautu al-nafs. Moja ya kuvuta kwenye haki, kwenye usawa, ya pili ya kuvuta wewe kwenye batil, kwenye upotofu, ambayo ni hawa. Sasa ipe nafasi akili yako, izowezeshe kuisikiliza akili. Na ndio katika suratul mulk nikawaambia wale watakao kwenda motoni, kitu ambacho watajuta nacho ni kwamba hawakuisikiliza akili yao. Waqalu au law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Pili nikawaambia ni kitu wanachokiita wanazuoni alwujdanul akhlaqi au adh-dhamir, ambayo Qur'ani imeita an-nafsul lawama. Na hii nilisherehe, najaribu kuunganisha tu. Mwenyezi Mungu alipotuambia la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Tatu, al-ilm. Akili ni chombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa uwezo wa kufahamu, wa kukagua kati ya zuri na ovu. Lakini haina uwezo peke yake kufanya kazi kama haikulishwa. Na chakula cha akili ni elimu. Kama vile Mwenyezi Mungu amekupa mwili huu, ni chombo, una uwezo wa kufanya mambo mingi. Una ziungo wewe, una mato, una masikio, una mdomo, una mikono, una maguu. Zote hizi ni zombo, lakini mara utakuja kuziona zimedhoofika zombo hizi katika utendakazi wake. Zinahitaji ndisha, matibabu. Taambiwa mathalanu kila karet kwa wingi utia nguvu nini? Mato, chakula. Kwa hivyo kama vile mwili wahitaji chakula, na chakula chake maarufu hiki tunachokula, hii akili ya mwanadamu pia yahitaji nini? Chakula. Ikitopewa chakula hudhofika, ikakonda, ikashindwa au ikawa na upeo mfupi wa maono. Mahala kidogo pakiwa na giza giza, mahala kidogo pakiingia vindu, kama wanavyotuambia Waswahili, akili huja ikatoshea, ikashindwa kutasua kati ya zuri na nini na ovu. Lakini kila inapopewa elimu akili, ndipo inapopata nguvu, na ndipo inapozidi upeo wake wa maono na nguvu yake ya ukaguzi, na haiwezi kubabaishwa na vumbi la pale au vindu la pale au kitu chochote ambacho chaweza kuwa ni pazia. Ilmu. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kutusisitiza katika Qur'ani tuipe nafasi akili, tuisikilize akili, tufikiri, upande wa pili alikuja kutuambia sisi someni, tafuteni elimu. Na akawasifu wenye elimu akituambia kwamba
hawawezi kufanana na wasiokuwa na elimu, ingawa wote wana akili. Ndio akatwambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kisha angalia ilmu, Mwenyezi Mungu mwisho akaja akaitangamanisha na kiungo cha akili. Alipomaliza kuuliza swala hili, aliponena hal yastawi alladhina ya'lamun, je, walingana sawa wale wanaojua, yani wale wenye ilmu, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawana ilmu? Lakini akatwambia hapo mpaka kuongezwe, innama yatadhakkaru ulul albab, ulul uqul. Al-albab kwa maana ya nini? Ya akili. Wanaoweza kuyakagua hayo mawili ni watu wenye nini? Wenye akili. Kwa hivyo akili ndio inaumfanya mwenye elimu asilingane na asiyekuwa na nani? Na elimu. Na elimu ndio inaumfanya mwenye akili awe tofauti na mwenzake ambao wana akili kama yeye. Ilmu. Na sisi kama Waislamu nafikiri hatuhitaji darasa ndefu kuzungumza kuhusu elimu. Sidhani kama kuna dini yoyote inayoidai. Sidhani kama kuna kitabu chochote kinachoidai chaweza kulingana na kitabu hiki cha Qur'ani na dini hii ya Uislamu katika kuwasisitiza wafuasi wake kutafuta elimu kwa kila lugha, kwa kila aina ya mitindo ya ibara imetumika katika hadithi, katika Qur'ani. Kwa hivyo kitu cha tatu, ndugu zangu, ambacho kitatusaidia sisi kutawali hawa yetu, shahawati zetu, ni anatamasaka bil ilmu. Lakini ilmu ya kihakika, ilmu ya kuichokea, ilmu ya kuisumbukia, si ilmu ya kutondoa. Kwa una moya hapa waliua, una moya kule waliua, una moya huku. Hii ni thakafa mara nyingi tunaiita sisi. Na mara nyingi katika jamii zetu hatutafautishi baina ya ilmu na baina ya nini? Ya thakafa. Thakafa aweza kumpata mtu ni daktari mathala. Ame specialize katika nini? Udaktari. Lakini kwa kuwa ni mtu apenda kusoma, utampata ukija naye kwenye historia ayua mawili matatu. Aweza kuketi mbeza watu na yeye akafanya nini? Akazungumza. Ukienda naye kwenye mambo ya kiuchumi, aweza kuketi mbeza watu na yeye akafanya nini? Akazungumza. Ayayua mawili matatu katika siasa, katika nini? Huyu tunamuita ni nani? Ni muthakaf. Ni ana ilmu katika ile nyanja yake aloipotezea miaka 12, 18, 20 wengine. Ameketi yeye, pengine hukisoma kiungo kimoya tu katika mwili wa mwanadamu. Yeye ame specialize mathalan kwenye sikio peke yake, ama kwenye maradhi ya mato peke yake, ama kwenye au maradhi ya vijana wa umri fulani peke yake. Amepoteza miaka ulisoma hilo peke yake. Hiyo ni ilmu. Na hapo ndipo mahala anapotegemewa na anapokuwa yeye ana rai ya kizungumza. Wengine ayayua na yeye yuyu kiasi hiko. Nne, ndugu zangu wapendwa, katika kutawali hawa zetu, hizi zote hazifanyi kazi peke yake. Napenda tu kuwatanabahisha, haimaanishi mtu akiwa na akili ya kutosha ataweza kutawali matamanio yake. Paka mwingine mtakuwa kuniambia, ustadhi, tuna watu kadhaa tukiwahesabu katika wenye akili wao waweza kuwa ni safu ya kwanza, lakini zitendo zao hazieleweki. Pengine akili ipo, dhamiri ina tatizo. Au dhamiri iko, ilmu ina nini? Ina tatizo. Au yoma tatu haya yapo, lakini bado ziungo hao wamezitaja wengine ni zinane au ni zaidi ya zinane. Kiungo cha nne ni atarbia. Na hapa nitataka nisimame sana leo, kama nitaweza kuendelea zaidi kiungo cha tano, cha sita haya. Sikuweza, inshallah tutayakhirisha katika juma litakalofuatia, Mungu akitupa uhai na uzima. Ndugu zangu wapendwa, ili tulifahamu hili la nne,
Napenda tu nitangulize baadhi ya fikra na nimeizungumza katika baadhi ya darasa zangu nyingi fikra hii kwa upana. Hata Ramadhani ya mara hii nimeizungumza katika darasa ya at-tafkir, kufikiri katika Qur'an. Mwanadamu wataalamu wote watuambia huyu kiumbe anaoitwa mwanadamu ni kiumbe bora. Ametaguliwa katika maumbile yote ya Mwenyezi Mungu, yeye peke yake ndio akafanywa bora. Paka wakaamrishwa malaika wafanye nini? Wamsujudie. Lakini ubora wake hakupewa bil fi'li. Amepewa bil quwa. Nini maana ya maneno haya? Tuje kwenye biashara. Kuna wakati una mano ama mwanafundi wako ama kijana ambaye kwamba wewe umemuyea mathalani, wataka kumtajirisha, kumpangia mustakbali wake. Kuna ndia mbili za kumpangia mustakbali wake. Ndia ya kwanza, mathalan tujalie wewe ni mtu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo ya alhamdulillah, ukatukua mathalan milioni 100 ukampa cash. Simadia waswahili mkono mmoja. Kumwambia hizi ni ngapi? Ni shilingi milioni 100. Hii ndio tunaita sisi bil fi'l. Kumpa hizi sasa wewe nishakufanya tajiri. Hiyo ni ndia ya kwanza. Ndia ya pili watuambia, la ukamwamkua usimuone, usimpe wewe milioni 100. Kamwambia mathalan, mwanangu hapa kuna opportunity watu wengi hawayaiona katika umui wetu. Mathalan ya, kuna biashara fulani, mfano nizungumze bila ya kuangalia mfano na toa tu. Mfano katika umui wetu wote hakuna supermarket ya kisawasawa. Na lau utaweza kuifanya kazi hii, yaweza kuingizia wewe kwa mwaka mamilioni ya senti. Ukamfungulia nini? Supermarket. Umempa utajiri, lakini utajiri ule bado hanao mkononi bil fi'li. Ni mpaka aufanyie kazi kwa miaka mathalan 5 mpaka 10 aweze kufika pale ulipokuwa taka afike. Kwa hivyo ni kama pia umempa zile milioni 100 zake kama faida. Huku wewe hukumpa pesa zake, umempa rasilimali. Hana pesa, iliyoko ni marasa, ni zitu za kuuzwa, ni yeye azifanyishe kazi, azizalishe, lakini baada ya miaka 5 atapata faida ya milioni 100. Hii ndio wanaokusudia kwa mfano wa kurahisisha watu wenye ilmu al-mantiq wanaposema bimadha bil quwa. Kumpa kitu mtu bil fi'li na kumpa mtu kitu bil quwa. Sasa watuambia huyu mwanadamu ubora wake hakupoa na Mwenyezi Mungu bil fi'li. Mwenyezi Mungu hakutunda zile milioni 100 zote akampa kwa pamoja. Amemtoa katika dunia sufur. Kama wewe pale umemwamkua mano, wataka kumpa supermarket, hana kitu mfukoni. Tumwambia nataka kufungulia supermarket, akwambia baba mimi hata shilingi 100 ya credit sina. Wewe unipangia mambo ya nini? Ya supermarket. Hana kitu mwanadamu ameitwa duniani, lakini amepewa rasilimali. Hapa nataka munisikilize vizuri sana. Amepewa nini? Rasilimali. Rasilimali ile akijua kuifanyia biashara na kuizalisha, atakuwa binadamu bil fi'l. Yani atamiliki ule ubora wa kibinadamu. Ndio ile wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwanadamu ametoka kwenye matumbo ya mamake, hajui chochote. Hata kunena hawezi kunena. Hakuna kijana azaliwao kafanya nini? Akanena bil fi'l. Lakini anao uwezo wa nini? Wa kunena. Ukimtukua ule kijana ukamweka katika mazingira ya mabubu na maduko tu, miaka 5 hazungumzi. Hizi zimefanyiwa experiment. Kijana akazaliwa akawekwa kwenye nyumba watu wote ni nani? Ni maduko na ni mabubu. Asisikie sauti, asione watu wakinena, haneni. Atakuwa haneni.
hajui kwa, hawezi kunena kabisa. Huwezaje kunena? Akianza kufahamu watu hunena na yeye akasukuma mdomo mara ya kwanza kustoke kitu, akasukuma mara ya pili kaikamua kutoka yoe halieleweki heleweki. Ni mkaketi mkamteka. Shawahi kumuona kijana huifunda kunena? Taona nzite kesho yani. Yakamtoka sampuli, sampuli la kutamkwa hivi likazunguliwa kinyume. Yule ndio yuko katika kupanya ile biashara ya ataka kuja kwenye ile hali ya Mwenyezi Mungu alompa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Lakini amewapa rasilimali. Waja'ala lakum samaa, sio? Wal absara wal afida, akawapa masikio, akawapa mato, akawapa nyoyo, endelea sasa akawapa akili, akawapa dhamiri, akawapa uwezo wa kusoma na kuilimika ili muweze kuwa binadamu. Sasa utangulizi huu nitaka kufika wapi? Hawezi mwanadamu kuupata. Mwanadamu akizaliwa huuzengea ubinadamu wake peke yake, hawezi paka apate malezi. Na jukumu la kwanza linaanza malezi kwa maana mapana. Kwanza kwa baba na nani? Na mama, shangazi, mjomba, ndugu mkubwa, wale waliomzunguka wote katika familia yake, wote wachangia kwa njia moja ama nyingine katika kumsaidia yule kijana kufikia ubinadamu wake. Sasa malezi yakimlekeza makosa, sasa wewe hapo akili, elimu, dhamiri, msomeshe mpaka atuse mbinguni. Yo yale leo utamuona mtu huwa mkuli wa profesa, utamuona mtu huambiwa ana shahada sijui ngapi ulimwenguni, lakini akija kusimama kwenye mbele ya shahawati zake utamuona hana tofauti na mnyama. Mambo hayafanyani. Fano wasikilizeni hawa wanasiasa wakizungumza kwenye majukwaa, kisha waangalieni wakiteremka kwenye majukwaa zitendo zao ziko hie. Na wengine ni masomi wakubwa wakubwa cha mashallah, wakizungumza yatakallamuna bikalami siddiqin, wakizungumza umoya, wakizungumza maendeleo, wote hulani corruption, sijui aje pao majini. Wote wakia kwenye majukwaa hulani nini? Ufisadi. Tasikia ufisadi ndio umemaliza. Na waelewa, na wajazungumza mambo simandia wenye kunena kwa zipimoze. Yakakungia kweli, sawa sawa. Ehe, tukija kwenye waqi'ul hal, zitendo zao, mambo yao, wote hulani ukabila. Na wote wakubaliana kwamba nchi yetu imemalizwa kwa sababu gani? Ya ukabila. Lakini wakija ground, kila mmoja hufanyia kazi kabila, kabila lake. Hapa ndipo mahala inapokuwa elimu ipo, akili ipo, ufahamu upo, lakini upungufu kwa wapi? Kwa nini ilipofika kwenye hali ya kihakika walishindwa kudhibiti hawa zao? Sasa utakuta ima kuna tatizo katika dhamir, ama kuna tatizo katika malezi, kwa sababu kuna malezi yamewalea baadhi ya watu kwamba wewe ukitojepa kwetu ndio aibu. Kukamilika kuwa mwanamume ni mpaka ufanye nini? Ujepe, na ndio fakhri. Na haya ni maadili ya penyeza kwenye maisha yetu bila ya kutambua. Hata sisi jamanini, hizi zitu zaingia taratibu taratibu kwetu. Na ukitaka kuzitaamali nyinyi, mukiketi kuzungumza ana kwa ana, mukiketi kupanga hizi zikundi, jiangalieni sana zitu kama hizi. Tasikia mtu kukwambia wana fulani, haa, ule naye hana maana. Kwani ule ameketi kwenye siasa miaka mitano, nyumba hana? Sa, hii ni sifa ama hii ni aibu? Ule amekuwa kiongozi, gari hana, utembea kwa maguu. Ule amekuwa kadhaa, baskili ameshindwa kufanya nini? Kununua. Wajua maana yake nini? Yani yule amekuwa kwenye uongozi hakujepa.
mpumbavu huyu? Hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo katika mafuhumu yetu kutojepa nini? Ni upumbavu. Pando ngine. Kwengine pangine wewe umeingia kwenye kundi sasa. Kumeadia kumuhupijwa. Simandia wenye kunena kumuhupijwa ndriki. Simuwa wanya. Wewe kana jamaa hii itakuwa si nzuri. Bwana angalia ushehe wako ono usituete sisi hapa. Manake na kwetu kiankulwa shehe yani nzuka. Usilipende nino neno hili. Chakubandikwa neno la shehe shehe yani wewe njitu zuka zuka hivi. Liko katika asrul hajari, bado huishi katika zama za nini? Za majiwe. Utasikia bwana, usituete ushehe ushehe wako bwana, ndaza kwa huko msikitini kama utaka ushehe. Huko hakuna ushehe. Hizi lugha zamaanisha nini? Ha? Hizi lugha zamaanisha kuhalalisha nini? Kujepa. Na zamaanisha kwamba mtu anayekataa kuingia kwenye mitezo ya kujepa ni nani? Ni mpumbavu. Sasa zaingia kwenye maisha yetu hizi kidogo kidogo. Na zitafika wakati tutakuwa kama Wakenya wengine. Sasa tuje katika hapa kwa dauri kubwa la malezi ndugu zangu. Malezi. Kwa sababu mwanadamu usisikie. Musisikieni ndugu zangu, usijione wewe uko katika position ukamuona mwingine kwamba yeye kama ametolewa shahawati. La. Fano uwe ni ustadhi, uwe ni shekhe, uwe sijui nani. Kila mmoja ana shahawati za kutamani mwanamke. Kila mmoja. Hakuna mtu alizopunguzwa. Na kwa wengine wafikiria hiyo. Na ndio baadhi ya ulamaa wanena hata mitume ubora wao ni kwamba wao waliweza kudhibiti. Si kwamba ule Nabii Allah Yusuf alipotokewa na kipande cha mwanamke namna ile alikuwa hana shahawati. La, alikuwa na shahawati zake kama mwanamume. Tofauti yake na lau nikuweko mimi au wewe pale ni kwamba nguvu ya kumiliki matamanio yake ameilelea muda mrefu mpaka imekuwa kawi, haiwezi kuangushwa mahala ovyo. Haiwezi kabisa. Malezi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Toba wale ni mitumi, hawatembei kwa nguvu zao peke yao. Wanatembea na huku nyuma yao kuna nini? Kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile Mwenyezi Mungu atamwambia walaqad hammat bihi wa hamma biha laula araa burhana rabbihi. Limdhihirikia ile hoja. Wale waiona jahanna mbea mato yao wakitembea katika hii dunia. Sisi huwa mpaka pangine tutolewe mawaidha hata na kuamini kwa kuamini yani kwa ghaibu peke yake. Sasa malezi ndugu zangu majumbani, mitaani, katika kuwalelea watoto namna ya kudhibiti matamanio yao. Namna ya kuwa waaminifu, waaminifu anda nyumbani katika malezi. Namna ya kuwa wakweli kwa anda nyumbani. Kufundishwa kijana umuhimu wa kuwa mkweli. Namna ya kuweza kutojali chochote ambacho ni cha kuvutia kikiwa kiko nyuma, kiko kinyume na maadili yako na misingi yako. Si kazi ndogo hii. Katika hii dunia jitayarishe na zitu kama hizi. Wewe ukiishi katika hii dunia jitayarishe katika changamoto kubwa siku utakapokuwekwa kwenye ndia mbili. Waona mimi hapa nishaukata shekhe. Miaka 20 nimeketi mimi upambana shekhe uishi kwa shilingi 100. Hapa kuna dili la kisasa. Mimi nikishakuzivia hapa kuisha. Na kisha ukanena la. Maadha Allah. Kama alivonena Nabii Allah Yusuf. Mimi sitaki. Niko tayari nitalipa thamani duniani. Toba Nabii Allah Yusuf alilipa thamani karibu miaka 10 jela. Kama angekubali siku ile, mbali na kwamba ni raha, mwanamke mzuri, angepata na cheo kikubwa, angenusurika kutiwa nini? Jela, na angelikuwa ufanya takalo. Sio? Lakini amewekwa kwenye ndia mbili. Huku ni raha tupu za kidunia, huku shekhe ni adhabu za kutosha. Akasema wata nivumilie adhabu ya miaka 10. Na pale ambapo mimi napafikiria kupafikia kwa ndia ya kuzini,
kwa njia ya uchafu mtafika, japokuwa baada ya muda, japokuwa itachukua miaka kumi, lakini alipofika Nabii Allah Yusuf kwa subra yake, kwa misimamo yake, hata yale angeyafanya huko hapa angemfikisha pale. Engezea, kuna kufika ukainua uso, kuna na kufika ukainamisha uso. Zizitu watu wataka zipime sana. Wajua waweza kufika mahala kwa kujepa, lakini ukawe wajua ndani ya nafsi yako mimi nimejepa, na watu wote wajua kwamba wewe umejepa. Huu ina ushujaa kesho kusimama mbele ya watu ukiinua uso wako. Kuna na kufika kwa mahala kwa jasho lako na kwa bidii ya kufika mahali ukaweza kusimama mbele ya watu ukawaambia mimi nimefika na nimefika kihalali, na watu wote wakakufanya wewe ni mfano. Ule mwingine hawezi kufanywa ni mfano. Lakini haya ni maneno rahisi ndugu zangu kuyazungumza kwenye mimbari. Ni rahisi sana. Lakini wakati yakiadia ukweli sasa kuyatekeleza ni ngumu. Kitu kitatusaidia nini? Malezi. Na ndipo mahala ambapo tukitaka tukiite ni kiungo cha nne katika ziungo za kutawali hawa. Tumebakisha ziungo zinne ambao kwa nataka ningie masala ya kanuni ya tano, na ya sita ni arraqaba al-ijtimaiya, kisha na mengineyo, lakini wakati hauturuhusu kuzieleza zitu kama hizi. Nitasimama hapa nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika kuzitawali nafsi zetu. Ndugu zangu wapendwa, katika kinachoendelea masala ya kufunguliwa skuli, tumeona matangazo ya waziri namna walivyotangaza, nyote mwayayua Jumatatu darasa la 8 na darasa la 4, na upande wa secondary kidato cha 4, na baada ya mwezi sijui kutafuatilia madarasa mengine na mabadiliko mengi yalizungumzwa. Lakini mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Mbali na wenyewe wenye skuli, kila mwenye skuli ana misimamo yake. Kitu kimoja muhimu sana ambacho tunataka tukione katika nchi yetu ni kwa paka sasa serikali haina mtazamo wazi na mikakati ya kihakika imezoketi ikasomwa katika kuturegesha sisi au kuwaregesha wanafunzi mashuleni. Hakuna fikra wazi halisi. Ni kama masala mathalan watu hulala wakamka asubuhi wakanena neno, wakisikilia saa 6 wakanena lingine, wakisikilia magharibi mara kumbe kumetokea kitu fulani hatukikujua, basi hata tufanye kadhaa. Ukimwona mtu hiyo Arabu huita takhabut fil mawaqif. Takhabut fil mawaqif inamaanisha kwamba ni mtu hana khita, hana strategy, hana ahdaf, yeye huenda kulingana na wave. Ameamka paa kumepiga shuari, yeye hufunga safari. Paa katikati kimeumana, huteremsha tanga kati ya nanga. Yaani hana safari amezoipanga na kutarajia. Hivi ndivyo nchi inavyotupeka. Tangu huko nyuma tuate masala ya corona na nini, jinsi Kenya ilivyolitukua janga hili na namna ilivyoamiliana nayo, na sasa tuja kwenye mashule ambao leo watu wana maswali mingi. Wajiuliza, huwezi kupata majibu. Yani twaingizwa kwenye giza lingine. Na si ajabu sasa wametuambia kwamba mtihani utafanywa April. Mara utasikia kumeregeshwa jana skuli, mara ikisikia Januari utaambiwa mtihani ufanywe tena April. Utafanywa lini? Disemba. Sababu wewe sasa yao skuli mwezi wa kwanza takriban, zijana wakirudishwa skuli, kuna sampuli ya kuamkuliwa rehabilitation. Kabla ya wewe kufikiria kuandaa zijana kwenda kufanya nini? Mtihani. Zijana miezi mingapi sasa? Kutoka Machi, sio? April, May, June, July, August, September, October. Lemoya nena zijana huenda likizo November na December wakarudi
utafikiri kuna mimhati ile raba imefuta kwa vile wandu mingine. Kuna kazi ya kuwarudisha zijana katika mazingira ya kusoma. Kuna kazi ya kuwarudisha zijana katika mazingira ya discipline. Kuna kazi ya kuwaregesha zijana katika kufuata program ya maisha. Wengi sasa hawa ulala saa 8, ulala saa 9 za usiku. Kila mmoja ushishie simu yake mkononi, wenye mahonda, wenye nini. Mimi nazungumza kwenye jamii zetu sasa. Sasa hapa pana kazi kubwa kwa walimu na kwa uongozi wa skuli na ni jukumu lao, lakini haya ni mambo hayataki kuendelea msobe wa ila matokeo yatakuwa mabaya zaidi kuliko yale tunayoyakimbia. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoshughulishwa kwenye mambo mengine ya kipuzi. Au watu wako ziwandani ufanywa siasa, upijaniwa siasa ya 2022, hawana suluhisho la education. Hawana suluhisho. Wakwambia tu wewe social distance. Mimi nina vijana 40 katika skuli yangu, nitawawekaje? Sina klasi za zaidi. Wakwambia tu wazazi wanunue madesk. Wakwambia tu. Yote haya yaturudisha mahala pamoja. Ukosefu wa maono, ukosefu wa plan, ukosefu wa strategy aina yoyote, na si kwamba hawayaelewi, wana mahala. Na mimi niliwaambia hapa, na siku ziliokombe insha Allahu Taala zitakuja kutufahamisha ni nini kilikuwa cha kimbiliwa watu kupekwa haraka hivi na kupekwa msobe katika kipindi tushachelewa. Na mmoja namaliza hotuba yangu, alikoment siku nilipozungumza masuala ya kufunguliwa skuli, akaniambia yaonesha ustadi wewe hutaki zifunguliwe skuli. Sawani. Mimi katika ndomba nikinena skuli sisi tutanganya yote, madrasa, kila kitu chuo. Mimi ni ibnul madrasa Sheikh. Toka nizaliwe mpaka umri wangu nilionao siyui kitu kingine chochote isipokuwa kuishi wapi? Madrasa. Sikuwa fundi, sikuwa dereva, sikuwa nani, madrasa. Si kwa maana sitaki madrasa zifunguliwe wala sitaki skuli zifunguliwe. Ile suala kilichowafanya musubiri miezi 7 na mushindwe kusubiri mwezi mmoja ama miwili katika kipindi twapanga mikakati ya kisawasawa, na muzijulishe shule. Sio mtutolee notice sisi Alhamisi, Jumatatu fanyani nini? Funguani skuli. Muwapatie watu mikakati wazi, mushawaetea na miezi mmoja, miezi miwili, na zitu zitapatikana vipi ndio tutembee. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataita muafaka wake na atatupa muongozo wake insha Allah Ta'ala, na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu.